Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, karibu tena katika kipindi chako cha Al-Nasheed. Na leo siko mwenzangu, niko naye brother Abdirazak. Mambo vipi? Alhamdulillah, niko salama. Naye vipi? Alhamdulillah, mimi niko mzima, ninafurahi sana tuko hapa sisi wote. Sio mimi peke yangu, pia tunaye shehe. Karibu kwenye studio, shehe. Shukran sana. Sasa leo ikuwa ni siku ya Ijumaa. Nadhani kipindi iliyopita tulizungumzia mwezi mtukufu wa Hajj. Naam. Kwa wale ambao hawakuwa nasi, tulizungumzia vitu gani mtu anafanya kienda Hajj, matayarisho ya Hajj. Yeah. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaendeleza ile mada ya wiki iliyopita. Lakini ningependa nikuulize swali moja tu, swali rahisi sana. Wajua tukizungumzia masala ya Hajj ni nasiri ambayo nitafichua kidogo tu kwa muda mfupi. Lakini swali ningependa kuulize kwa manufaa ya mtazamaji. Leo ni tarehe ngapi katika kalenda ya Kiislamu? Leo ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja, sio Sheikh? Mwaka wa 1440. Mashallah. Na katika kalenda ya Kikristo tarehe ngapi? Umeuliza mpaka nikasahau. Tarehe 2 mwezi Agosti mwaka ni huu moja tu, 2019. Naam. Alafu leo kwanza ile siri ambayo nilikuwa nasema nitafichua ni kuwa leo nimekuwa nikihisi usingizi sana hata sasa hivi. Yaani niliamka mapema kabisa na si kawaida yangu. Niliamka mida ya saa 9 asubuhi kisha nikaambatana na watu ambao walikuwa wanaenda kule Hajj, nikawazindikiza. Wakaondoka mida ya saa 11 kuelekea Hajj katika Jomo Kenyatta International Airport. Sasa kurudi nyumbani nikapata mimi siwezi kulala kwa sababu ikawa nafaa kutayarisha kipindi kingine ambacho kilikuwa kinaenda hewani. Nikaja nikafanya udadisi kidogo, utafiti kidogo katika mada ya leo. Alafu ndio basi tukafika. Sasa sijalala tu. Haujalala? Labda tuulize Sheikh alala vipi? Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ametufikisha katika kipindi kingine. Ni neema kubwa ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametunamesha. Na alhamdulillah tumshukuru Mola kwamba tumekutana tena. Na kwa hakika nafikiri siri yako ilikuwa si yako tu. Hata mimi nanihusu kwa sababu ilikuwa pia mimi ni lazima nipitie masala moja ama mbili kuhusiana na nukta hii ya Hajj. Aha. Vizuri. Kwa wale wanaotutazama nyumbani na wanajiuliza Hajj ni nini, najua kuna wale ndugu zetu wa Kristo. Hajj ni ile safari ambayo Waislamu wanaenda kule wanasema the holy city of Makkah, wanaenda kufanya ibada takatifu. Ibada hiyo ni ile ibada ambayo inamleta mja karibu na Mwenyezi Mungu, pale ambapo mtu anatubu dhambi zake, anajileta karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuna mambo mengi sana ambayo watu wanafanya kule Hajj, na ningependa kumuuliza Sheikh aturudishe, yani atuambie mambo, yani watu kule kwenda Hajj ni vitu gani ambao watu wanafanya. Kidogo kidogo tu kabla hamjaendelea, ningependa tuwafahamishe kuwa wanao tutazama wanaweza kutupatia comments ama kutufikia katika mtandao wa kijamii katika @annasheed254. Hapo ni katika kurasa yetu ya Facebook. Gonga like, tuma comment, alafu inshallah hata swali ambalo utauliza tutakuwa na fursa ya kujibu wakati tutakapoweza, kabla yani kadri ya kadri ya uwezo wetu inshallah. Naam, kwa hivyo Sheikh, sasa swali langu ni hili: kama pale tunapoenda kuhiji Maka, nauliza tukiwa pale, mtu ambaye ameenda kuhiji, ni vitu gani ambapo anafaa kuzingatia? Wallahi swali muhimu sana, ambaye kwamba itamsaidia yule ambaye kwamba ana safari ya kwenda hija na bado hajaondoka. Kwa sababu kila kitu katika dini ni malengo, na kila kitu huangaliwa nia. Sasa suala hili yafaa tumuulize yule ambaye kwamba anaenda hija. Je, lengo lako ukienda hija, una lengo gani, ama una maoni gani, ama una nia gani katika safari yako ya hija? Anayekwenda hija, kwanza tukafahamu ameenda kukutana na muumba wake. Hili la kwanza na ni muhimu sana, kwa sababu ukiingia katika maeneo ya Haram ama ukiingia katika maeneo ya Maka tukufu, utapata kwamba lugha imebadilika. Kuna mabango barabarani yameandikwa ahlan wa sahlan, karibu sana mgeni wetu, dhaifu rahman, mgeni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lile taji lako kwamba ulikuwa ni dada Fatima ama ulikuwa ni kaka Abdul, hizi kubadilika. Wa sasa ni mgeni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na imetumika hapa, kuna nukta muhimu pia, imetumika rahman. Kwa nini haikuja dhaifu malik?
dhaifullah, imetumika Rahman ni kwa sababu rahma ya Mola katika msimu wa Hajj ni nyingi sana, ni kubwa sana. Waislamu wanafinikwa na rehma ya Mola. Pengine tuna ajabu tukisema hivi, hivi hapa sisi tumeketi yataka tuwe na yakini. Pia sisi kuketi hapa tuwe na malengo. Tuwe na yakini kwamba kuna rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imetufinika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza katika hadithi, na hii ndio napenda tuchukue mfano nayo tuipime. Tuko hapa katika idhaa yetu hii tuipendayo. Je, yule ambaye kwamba tumweke, je, tumuulize swali, je, yule ambaye kwamba yuko katika viwanja vitukufu vya Maka, lakini sisi tuko hapa, je, tupata nini na tuna malengo gani kuwa hapa? Kwa kuwa tuwazungumza mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza napenda sisi kuwapatia nyinyi wenzangu tahnia, bishara njema, ni kwamba tufinikwa na malaika. Waweka rehma ghashathumul malaika, Mtume sema hawaketi watu wakamzungumza Mola, wakazungumza mafundisho ya Mola, Mola ataka hii na Mola akataza hii, ila malaika hushuka wakawafinika kwa rehma. Sasa sisi tuko hapa, je, swali, yule mekwamba anaenda katika amali ya hija na wanaenda kukutana, si kwa sababu nyingine, ila ni kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa wapata rehma zaidi, ndio wakaitwa Dhuyufu Rahman. Dhuyufu Rahman. Wageni wa Mola amekomba ni katika lugha pengine fahamike, merciful, the most merciful. Mana? Ar-Rahman. Katika hadithi nyingine Mtume asitwambia irhamu man fil ardhi yarhamka man fis sama. Ar-Rahimuna yarhamuhum Ar-Rahman. Wale wenye huruma na kuhurumiana, Mola amekomba ni Ar-Rahman, huyu jina tumerudi pale pale, yarhamuhum Ar-Rahman. Mola wahurumia wao. Sasa Mtume atuagizia tusema irhamu man fil ardi wa rahimu alikuwa katika ardhi yarhamkum man fis sama, atarahamu yule mikombe kwa mbinguni. Sheikh, ningependa tuanzie sasa, kwa sababu tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja. No. Wale ambao wameondoka hii leo, no, watatanguliza vipi kwa manufaa ya mtazamaji Muislamu ambaye hajaweza kwenda Hajj, na yule ambaye labda amesahau, na pia kwa manufaa ya asiyekuwa Muislamu, yule ambaye ameondoka akasafiri kwenda Hajj, katika kuingia mji wa Maka ataingia vipi, na ibada ambayo ataanza nayo itakuwa ibada aina gani? Yule ambaye kwamba amesafiri katika siku ya leo na akaingia katika mji mtukufu wa Maka, kwanza pia na yeye tumpa tahnia, tumpa pongezi, hongera, tumpa bishara njema inshallah, kwa ushahidi wa hadithi nyingi nyingi ambazo kwamba ziko. Lakini kuingia kwake ako na amali ya tawafu al-qudum, tawafu ya kukanyaga Maka. Isipokuwa kabla ya kuingia ndani ya Maka, nafikiri swali tungeiregesha nyuma kidogo kwa manufaa ya mtazamaji. Huyu ni mtu ambaye kwamba anaenda Hija, ana sehemu kabla ya kuingia katika maeneo matukufu, ni sharti awe amevaa ihram. Kwa hivyo amali ya kwanza ni ihram, na ihram huanza kunuiliwa, ima yaweza kuinuliwa huko ukawa ikiwa katika hali usafiri, tunaelewa kuna usafiri wa kisasa, kuna ndege zinatumika, kuna nini, ingawaje kuna sehemu station, kuna vituo ambavyo kwamba ukifika wahitajika kuwa tayari kuna ihram. Sasa shehe, hapo kwenye ihram, mbona ihram walichagua iwe ni rangi yake ni nyeupe? Naam, rangi yake huwa ni nyeupe kwa sababu la kwanza huwa lamkumbusha yule mwenye kuhiji kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni swali zuri sana itakatuizingatie. Hakika kila kitu katika dini iko na mafunzo, iko na malengo ndani yake. Kwa nini avae nguo ya rangi nyeupe? Hii kwanza ni kuleta umoja katika hija. Pengine ingelikuwa haikuwekwa hivi, watu wako na ghera, watu wako na ile motisha ya kuzidisha ibada. Sasa pengine ingelikuwa si haijawekwa rangi nyeupe, ungeona huyu angekuja pengine na vazi ambalo kwamba limeshonewa mauzi ya dhahabu. Sasa huwezi kutofautisha, utaweza kirahisi kutofautisha kwamba huyu ni tajiri na huyu ni maskini. Lakini Uislamu inawaweka wote sawa. Lakini Sheikh, naam, kabla hujaendelea katika kuwaweka watu katika usawa, naam, mbona ikachaguliwa rangi nyeupe lakini si rangi yote nyingine kama nyeusi, hudhurungi? Naam. Naam. Rangi nyeupe iko na maana nyingi sana, lakini tutagusa kwa sababu kuna masuala mengi muhimu ya kuzungumziwa. Tutagusa kwa uchache rangi nyeupe. Kwa nini rangi nyeupe? Moja katika sababu za rangi nyeupe, iangalie Muislamu anapofariki, kwanza sanda yake huwa ni rangi nyeupe. Kwa hivyo hujifananisha na siku ambayo kwamba
ata yakumbushwa kwamba wewe huishi katika dunia milele, wewe hutodumu hapa, kuna siku itafika. Waislamu wote tuamini na wasokuwa Waislamu wanaamini kwamba watu watakufa, kisha kuna kufufuliwa, kuna kuhisabiwa, kuna kulipwa, wazuri waweko katika pepo ya Mola, wabaya wapate adhabu na Mungu atuepushe na hao. Amen. Mola tuweke pamoja na wale ambao kwamba ni wazuri, ni wema, wamefanya mambo mema. Sasa hii ni moja. Ya pili pia kuna katika ulumi, ulumi ni science. Wasema kwamba rangi nyeupe inaleta inatuliza joto, inaleta amani katika mwili. Hata ukitizama mwenyewe nafikiri hii ni jambo liko wazi. Na ukiangalia hali ya anga ya Maka ni mzito sana kwa sababu ya joto yake. Kwa hivyo hii pia huwatuliza wale mahujaji wenye kuhiji. Utashangaa lile vazi la ihram ni zito kuliko towel, kile kifutio cha kutoka kuoga kile. Kiswahili tukiita vipi kile? Taulo. Taulo. Ni bora ni mfano wake sawa na taulo. Naam. Ukija kutizama ni sawa, ni sawa, ni mzito kuliko taulo. Aha. Sasa utasema kwa nini kuna joto na huyu avaa vazi zito kuliko taulo? La, ni kwamba joto ni mara ya kwanza, lakini baadaye utaiona kwamba ya kutuliza, inakutuliza, inakutuliza. Na zito ile inachukua, haionyeshi mwili wako. Naam. Kwa hivyo inachukua na mwili. Sasa pale wanaposema kwamba kwenda hija ni kwa mwenye uwezo. Lakini pia ningependa kukuuliza, kuna wale wengine ambao pengine Mwenyezi Mungu amesema ni wajibu kwao kwenda haji. Ni watu gani hao ambao wamekiwa ni wajibu? Swali zuri. Yule ambaye kwamba ni wajibu kwake kwenda hija ni yule ambaye kwamba ameweza kumiliki. Kumiliki nini? Kumiliki safari, kumiliki nini? Kumiliki maslahi yake akiwa kule. Kumiliki nini? Kumiliki mnyama wa kuchinjwa pale katika hija, mali ya hija, kwa sababu kuna masala ya kuchinja mnyama, kutoa sadaka kwa kumkumbuka Mtume Ibrahim alivyokuwa akiwa ameamrishwa amchinje mwanawe Ismail. Kwa hivyo hii ndio kumiliki. Na katika istitaa imekuja liman istataa ilayhi sabila. Katika kumiliki ama katika uwezo iko sampuli mbili. Kuna mwenye kuweza na mwenye kuwezeshwa. Sasa huyu wa kuwezeshwa alikuwa hana namna ya kifedha, lakini kiafya ana uwezo wa kusafiri. Kiafya kimwili wake iko sawa, aweza kusafiri. Istitaa ya kwanza ni hiyo. Ama ya pili ni yule ambaye kwamba anamiliki mpaka mali na ana uwezo hii. Kwa sababu tunaona mtu ako na mali lakini kuingia katika amali ya haji pengine mwili wake haumruhusu. Sasa huyu mara mingi humpeleka mtu ambaye hajaenda, ama mtu ambaye kwamba ameshaenda kisha amfanyie na yeye. Ningependa kukatiza kidogo. Kuna wazo ambalo lilinijia katika kusema mtu ambaye ana uwezo, uwezo wa kiraslimali na uwezo wa kimwili. Lakini ukiangalia katika karne zetu ambazo tunaishi hivi sasa, mtu anaweza kosa uwezo, anaweza kuwa na uwezo wa kiraslimali na uwezo pia wa kiafya wa kusafiri, lakini kisheria ya nchi ambayo yupo hafai kusafiri kwa sababu amefanya kosa na akazuiliwa asiwe mwenye kusafiri kuondoka nje ya nchi kwa sababu kesi ambayo uko nayo. Mtu kama yule hukumu yake ni vipi? Na masala kama haya ambayo kwamba umeuliza ni masala ambayo ni mfano uko hai. Ni mfano tuwasema kwamba ni mfano uko hai, ni mfano tuwaona kwa wakati. Sasa ndio mifano mingine katika dini. Ni mifano ya pigia masahaba, ni mifano ya pigia wale salafu na saleh, waja wema waliotangulia mbele za haki. Lakini mfano kama huu unazungumza ni mfano uko sasa, ni amali ya ibada. Kwa hivyo hata katika kuzuiliwa wafaa waachilie amali hii ya ibada, kwamba mtu asizuiwe freedom of worship, uhuru wa kuabudu. Lakini lao imetokea kwamba amezuiliwa, huyu hana uwezo, hatumwiti kwamba ana uwezo. Hana uwezo. Manake hata safiri hana uwezo wa kusafiri. Pengine kwa sababu hii ama sababu nyingine. Ametenda kosa, akazuiwa. Kwa sababu tena katika kutenda kosa hapa kuna masala mengine. Masharti ya hija ni kwamba utubie kwanza. Usiwe na makosa, usiwe na deni. Ikiwa lao mimi nilikukosea, ni kuombe msamaha. Ikiwa nina deni yako, ndio pale tukizungumza ikaja sala ya ile ilikuwa kwa jahazi. Sasa ije masala kama hayo, ni lazima uondokane kwanza na makosa ambayo kwamba yamefungamana na mwanadamu. Na makosa ni mara mbili, yamefungamana na mwanadamu na ya pili imefungana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shehe, pale wanaposema kwamba na swali mbili. Swali la kwanza ni kama mtu una uwezo ukasema kwamba mimi nenda kuhiji, lakini baadaye ukapaka ukabook ticket na kila kitu. Lakini pale mbeleni zile hela zako zikapungua, ukawa una upungufu fulani. Bado unaruhusiwa kwenda kuhiji. Na swali
langu la pili ni ile. Umesema kwamba lazima uwe mtu ambaye ana afya nzuri pia. Tuseme kama una ugonjwa ukimwi, utaruhusiwa kwenda kuhiji? Kwa yule ambaye kwamba ana ugonjwa ukimwi tutaangalia, niacha nianze na swali ya pili. Yule ambaye kwamba ana maradhi kama haya ya ukimwi, huyu tutamwangalia, je, amefika katika hali gani? Je, aweza kupambana na ile msukumano na msongamano ya watu iko pale? Na mkiweza taban huyu aruhusika aweza kwenda, lakini kia imefika katika kituo ambacho kwamba pengine takula kwake ni taabu, pengine kutembea kwake ni taabu, pengine kuenda kwake katika hali ya kujisaidia ni taabu, huyu hawezi kwenda. Huyu badala yake aweza kumwakilisha mtu akamfanyia amani ya hija. Lakini kiwa ni mtu ambaye kwamba yuko sawa ama yuko katika hali za kwanza, twamuhimiza kwanza, ni nzuri twamuhimiza azidishe katika ibada, kwa sababu tauba iko baina ya mja na Mola wake. Mfahamu? Sasa huende ikawa katika zile masiku za mwisho mwisho yeye amezihesabu, kwa sababu ndio fikra zetu kwamba aloathirika na maradhi kama haya huwa ndio ameisha. Na kuna namna na mbinu tofauti zimekuja, madawa kuzuia, kumsaidia katika kupatia mwili nguvu na vitu kama hivi. Kwa hivyo ikiwa aweza kupatikana, ataendelea kuishi kadri Mola amemjalia, lakini ikiwa iko na nguvu zake aruhusika. Nafikiri ni kwa swali la pili. Swali la kwanza ambalo kwamba umeniuliza ni huyu ambaye kwamba tayari ameshajisajilisha kwa usafiri, akawa baada ya kufanya booking, pengine amekata tikiti ya usafiri kisha kwenda mbele, akapata kwamba pengine kule katika makazi, katika matumizi, katika malazi, katika rasilimali ya kuacha nyumbani amepungukiwa. Huyo atakuwa bado hajatimiza. Kwa sababu ukienda kuhiji inafaa uwe umejikamilisha kisawa sawa. Umejitolelea kisawa sawa bila hal wal mal. Kwa hali na mali. Uko sawa, imekutosha. Kama ni masala ya kuchinja, kama ni masala ya mahala pa kuishi, kula kwako, kulala kwako na kila kitu. Na sababu hii ndio tumaziona hizi shirika za kuwapeleka watu hija, huwa katika ada ambayo kwamba watakutoza, huwa tayari wameshapiga hisabu ya hizi. Kusudi wewe ukienda kule usipate taabu. Na alhamdulillah kuna baghi alkhair, kuna wale wenye kutaka khairi wako katika mji wa Makka. Utaona kwamba baadhi ya hawa ambao kwamba wenye wasajili watu huwa wamekupigia hesabu ya siku kama siku 9 ama siku zote zile utakoko kule katika hadhi, wamegharamikia chakula chako, malazi yako. Hizi ni katika kanuni na ni katika sharti za wizara ya hija kule Saudia. Kwa hivyo ukitoka hapa uko kamili kamili. Kwa hivyo yote mwana yameenda hesabu zake kule tayari zimeshapigwa, ziko sawa. Ningependa kabla hatujaendelea kidogo, tumezungumzia ihram, nguo ambayo wanavaa Waislamu wakati ambapo wanaenda kuhiji. Na mara nyingi tukizungumzia masala ya kidini huwa inakuwa na wepesi sana kwa wanaume, kwa sababu yani masala ya wanaume ni kama yamepewa kipaumbele kidogo. Kwa ukisema ihram tayari namuona mwanaume pale na nguo yake nyeupe. Lakini sasa wanawake wanavaa nguo ya aina gani wakienda huko? Na alhamdulillah ni swali zuri. Na muhimu swali hili ni kwamba wanawake wanavaa namna gani? Wanawake wanavaa mavazi yao ya kawaida ambayo kwamba hayana nakshi nakshi, hayana mapambo, hayana rangi za kuvutia katika macho. Na mara nyingi kwao huangaliwa, na kwa hakika katika suala hili la hija wao wamepewa wepesi zaidi. Kwa sababu mwanaume utapambana na mashuka yale mazito mawili, utakuwa wakati wote uko nayo. Lakini yeye imevaa kama kawaida. Unaona? Akona wepesi fulani. Sasa yale masala ambayo kwamba hatakikani katika hali ya kuwa mtu yuko katika hija, haya ndio yeye pia atakuwa yamemhusu na yeye. Lakini katika mavazi ana wepesi yeye. Mavazi yake ni kawaida. Na wengi ukiwatizama katika uwanja wa hija utawaona pia wao baadhi ya wanawake, na wengi asilimia kubwa huwa pia wamevaa mavazi kama buibuta na nyeupe, ama la utaziona ni nyeusi, lakini za rangi rangi ambazo kwamba ni zinavutia, zina mvuto fulani katika macho, hizi haziko. Sasa hapo kwa wanawake ningependa kuuliza, wanawake wanakubaliwa kwenda kuhiji bila mahram? Na iwezekana kwenda kama hapa nijitoe ni mwenyewe, inakubalika? Hapa kuna ikhtilaf ya wanachuoni katika suala hili. Wasema kwamba kwenda yaweza kuwa huyu mwanamke pengine taban mathalan amislimu yeye kwa yuko peke yake.
mfano amesilimu iko peke yake na ni mtu ana uwezo na wale wengine ambao kwamba katika familia yake ni watu ambao kwamba si waislamu mathalan katika mifano tuanze na huyu ndio mzito kisha tukishampata huyu wengine itakuwa ni nyepesi kwetu watu wake si waislamu muislamu ni yeye peke yake pengine amesilimu sasa ikawa ameazimia kufanya amali ya hija sasa mtu kama huyu itakuwa vipi je tuweza kumwambia kwamba hija yako haitokubalika la tutakuwa tumekosa atapata mtu katika watu ambao kwamba walio karibu naye hata kama si mahram yake ataenda nao lakini kusisitiza kwamba kuna lazima kuwe kuna mahram hili limewekwa na wizara ya hija kule wao ndio wameweka na wakawekea na watu hapa lakini na baadhi wamegusa katika baadhi za mahadithi za hadithi kunazo hadithi ambazo kwamba zimesema asisafiri bila ya mahram ni suala ambalo kwamba liko lakini wanachuoni kuna mahali wamelegeza hadithi kama hizi ana kuna mahali wamezikaza kwa hivyo umru unaweza kwenda mwenyewe lakini haji lazima uende mahram safari aina yoyote wacha safari ya umra ama ya hija wamezungumzia katika safari aina yoyote na kama uko peke yako hauna wazazi au familia swala zuri ndio hiyo nimeieleza naweza kujaribu kidogo tu acha nifanye guesswork tuone kama kama nafahamu ama vipi kama nahisi kama mwanamke hana mtu yote wa kumsimamia labda amefiwa wazazi wote hana ndugu nadhani anaweza kumchukua mtu ambaye anamuamini wakasafiri naye ambaye ni mtu ambaye anaweza kuingia katika nafsi katika nafasi ya kuwa mahramu wake ya ingiana ama vipi inaingiana ndio maana hapa tumesema alo karibu naye sasa kuwa karibu naye si kwamba ameketi tu karibu naye la ni kwamba yuko karibu naye uangaliwa wamekosa mahram ina sako limekosekana tutaanza kutoka nje kidogo then gani inafuata baada hapa kisha gani inafuata baada hapa na nane lakini kwa sharti ikiwa si mahram awe ni mtu pia katika wale watu wameonyesha dalili za uaminifu akiwa ni mtu sample ile marhaba huyu yasii kusafiri sasa watu wakienda kuhiji tunaga kuna ile kuzunguka al-Kaaba ile kitendo kwa nini watu wanazunguka al-Kaaba katika kuzunguka al-Kaaba hii ni mara ngapi wanazunguka saba ashwatin kuzunguka mara saba katika kuzunguka mara saba hii imewekwa ni katika mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam wal hikma na hikma yake ma'rufun 'inda Allah yafahamika zaidi mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala lakini ni kuiamirisha ile nyumba tukufu si kwamba anaiabudu ile nyumba tukufu ni kuiamirisha tu na ukichunguza sana katika Uislamu kuna mambo mengi yamepigwa kwa saba saba pengine swali la pili litakuja kwa nini saba masuala mengi yamekuja kwa saba saba mathalan kuna mbingu saba kuna ardhi saba kuna kadhaa namna hivi kwa hivyo ni kuiadhimisha ile nyumba tukufu kwa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam wanachuoni sema Nabii Ibrahim alayhi salam ndio amekwamba alikuwa alianzisha masuala ya kuzunguka kwa mara saba sana. Sheikh, kidogo ningependa tuorodheshe sasa ibada ambazo watu huanzia nazo, jinsi unavyoanza kuanzia kuingia Maka, tayari ushaingia, ibada ambazo mtu anazifanya ni kama zipi? Ndio akaja kuzunguka al-Kaaba mara zile saba, kisha kaenda Safa na Marwa, kisha Yaumul Arafa. Alhamdulillah. Ibada ambazo kwamba mtu anaanza nazo katika ibada ya Hija mtu yuanza na ibada ya ihram kwanza katika ihram tukirudi katika ihram ihram iko na masuala yake nikiwa nataka kujifunga ihram siwezi kujifunga ihram kama sijakata kucha lazima nijiandae kwanza pengine utembee ihram ni nini ihram ni vazi ni vazi ambalo kwamba linavaliwa wakati mja amekusudia kufanya ibada ya hija ndio ihram lakini sasa kwa nini ikaitwa kwa jina ihram ukichunguza ihram yaenda kukaribiana na haram ni kwa sababu vitu vya halali ambavyo kwamba wewe unaruhusika kuvifanya lakini vitakuja viwe ni haramu kwa wakati ule ndio ikachimbuka jina ile ihram na ihram si kama ni haramu pia ihram yaja katika maana ya tukufu kitu kitukufu pia ndio kaona kuna masjidul haram msikiti mtukufu ukitafsiri uwezi kusema msikiti haramu utasema msikiti msikiti mtukufu msikiti mtukufu sasa waona kwa sababu hii
Ukiingia katika ihram kuna vitu kama kupaka marashi, huwezi kupaka, unahitajika uoge, unahitajika unyoe, upunguze nywele, kaya kiasi ambacho kwamba hazitatoka. Uruhusiki ukishaingia katika ihram sababu hufai kukata nywele, hufai kuchana. Kwa hivyo ndugu yangu Abdul ukienda jiandae. Hakuna masuala ya kuchana. Ukiwa kabla ya kuingia katika ihram utaoga kama kawaida, utakata nywele. Hii sasa ndio pale umeazimia sasa safari imeanza. Safari imeanza. Nafikiri swali liko pale. Safari imeanza. Kwa hivyo nitaoga kama ni mimi nitaoga, na kabla ya kuoga nitakata kucha, nitajinadhifisha, nitakata nywele, nywele tutazungumza nywele makwapa, nywele katika ndevu pia tazipunguza kadri ambavyo kwamba nitakuwa haziwezi kukatika ovyo ovyo. Ndio makusudio yake. Kisha nitaingia, nitajifunga, nitaoga. Alafu nitanuia kuvaa ihram, nitajifunga ihram, na nikishavaa ihram kosa kubwa na ambalo kwamba laweza kufanyika mtu akiwa amevaa ihram ni kuvaa kitu chochote ambacho kwamba kimeshonwa. Hii ni kwa mwanaume. Kwa sababu kwa mwanamke buibui ile imeshonwa tayari imeshonwa. Kwa hivyo ni labsul mahid, inaitwa labsul mahid. Kuvaa kitu ambacho kwamba kimeshonwa. Hii haifai kwa mtu ambaye kwamba ameherimia. Mathalan ikija masala ya perfume, nitajipaka marashi katika mwili wangu, si katika nguo. Na nikishajipaka hapo ndio habari ya marashi kwa sasa imeisha. Nitajipaka marashi inategemea ni nukta ambayo kwamba ikiwa wasaa itaturuhusu tutakuja kuizungumzia. Ni hija gani ninafanya, kwa sababu hija zimebadili zimeganyika katika sehemu fulani na fulani na fulani. Sasa hija gani ninafanya? Kuna hija ambayo kwamba sitaruhusika kabisa hata kuona marashi kupaka. Kuna hija ambayo kwamba nitaruhusika katikati kupaka marashi. Hizi tutakuja tazizungumzia wakati kituruhusu. Kisha nikiwa nimeingia katika ihram, niko na sala mbili, sala moja ya rakaa mbili za sunna, sunna ya ihram. Kisha sasa hapa ndio nitaingia, nitaanza safari. Sasa tabaan tuangalie katika nchi yetu. Tuchukue mfano iko hai katika nchi yetu, ingawa nimeona kaka yangu Abdullah kuna swali bado inataka kuweka hapa. Sasa sijui nikupisha uliza swali ama nielezee katika. Kidogo nikuulize hilo swali kwa sababu tukishaenda mbele haitakuwa vyema nikurudishe nyuma. Sasa ukishaingia katika ile swala ambayo umesema ya sunna ambayo ni umeita salatul ihram. Sunnatul ihram. Sasa yaweza kulinganishwa na ile tahiyatul masjid, ile ambayo watu huswali ukishaingia msikitini kabla hujangojea, yani kabla hakuja swaliwa swala ya Juma. Yalinganishwa nayo ama vipi? Yaweza tuweza katika lugha yetu ya kisisi, si lugha ya wanachuoni, tuweza kuilinganisha vile. Kwamba sasa najikurubisha katika ibada ya Hajj. Sasa nimeanza. Hii ni ihram nimevaa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vipi? Alifanya hivyo. Na ukivaa ihram ni nzuri wewe na uvo. Sasa tuchukulie katika hali, tunajaribu kujirudisha chini katika hali mzito kabisa. Tuchukue, je, kabla ya kuoga, je, ikawa hakuna maji na mimi nimefika wakati wa kuvaa ihram, tafanya nini? Nitatayamam. Nitatayamam, ninaweza kutayamam ama la ala lakali nitawadhe. Uchache nifanye udhu, nitawadhe, kisha nivae ihram yangu. Kwa sababu ya dharura au haba wa maji, ihram yangu, kuvaa ihram yangu itakuwa iko sawa. Kisha baada ya kuvaa ihram, kinachofuata ni kuchungana na kitu ambacho kwamba ni miqat. Miqat ni station, ni kituo cha ihram yenyewe. Sasa ndo nilikuwa nimeileta nikieleza kwamba kuna hali katika, mfano tujalie katika nchi yetu hii ya Kenya, ambapo kwamba waweza kupata zile ndege ziko mara mbili. Waweza kupata ndege ambayo kwamba ni moja kwa moja mpaka Maka. Na unaweza kupata ndege ambayo kwamba yapitia nchi fulani kisha ndio ikaingia katika mji wa Maka. Je, hali kama hii yule hujaji anahitajika kufanya nini? Kwa sababu kuchanganyikana kwa mawazo na fikra na kielimu nimeiona katika airport yetu hapa, kituo chetu cha ndege. Nimeiona mimi walipokata nilikuwa nikisafiri, nimeona watu kidogo walichanganyika. Ikiwa ndege yako ni ya moja kwa moja, wewe itakikana utoke na ihram yako. Umevaa ihram yako, lakini hujai engage, hujaiweka kwamba sasa nimeingia katika ihram. Ingawa umevaa, utaichunga hadhi yake, macheo yake utachunga. Lakini utatoka umevaa. Kwa yule ambaye kwamba yupita katika nchi nyingine kama transit, yupitia katika nchi nyingine, huyu aruhusika aweza kuvaa ile ya chini.
ihram ya chini mm-hmm. kisha akavaa kanzu juu. Naam. Akavaa kanzu juu ama kitu chochote juu. Pia aweza aruhusika kufunga kabisa. Mm-hmm. Aruhusika kufunga kabisa na tutaeleza ni kwa nini. Mm-hmm. Aruhusika kufunga kabisa lakini akiivaa ya chini ni bora zaidi. Akifika katika transit ile ataivaa atavaa na ya juu. Atatoa kanzu atavaa na ya juu. Naam. Lakini bado ihram haijachukua effect yake kama ihram kikamili ya hija kwa sababu hajaingia katika mikati. Mm-hmm. Isipokuwa hadhi yake cheo chake ndio ataipatia. Mm-hmm. Kisha kiingia katika mikat, amefika katika mikat, kituo cha hija, mm-hmm. hapa atanuia sasa. Naam. Kwamba sasa mimi nimeingia katika mikat, niko katika hija. Na. Tatizo? Naam. Tatizo sasa hapa kuna nukta muhimu samahani. Kuna nukta muhimu sana nafikiri na pengine swali lako linakuja hapo. La la, swali langu ni Naam. Fafanua mikat kisha uendelee na nukta ambayo unazungumzia. Mikat ni kituo ambacho kwamba mimi nikiwa kama hujaji nimekusudia kuhiji, sifai kupita kituo kile kama sijavaa ihram. Aha. Sifai kupita pale kama sijavaa ihram. Mm-hmm. Sasa tujaalie pengine nimepita na alhamdulillah mawasiliano mazuri na watu waamiliana vizuri katika ndege. Mara mingi mikat watu wa mbali huipita wako angani katika ndege. No. Sasa yule rubani yule pilot atambua kwamba hawa nimebeba ni mahujaji. No. Kwa hivyo akifika mikat utasikia kama kulikuwa na program yoyote ama kipindi chochote katika ndege huzimwa. Mm. Akatutangazia kwamba sasa tuko katika mikat. Sasa hapo ndo utaanza kunuia kama ni umra kama ni hija utanuia pale kwa sababu umeingia katika mikat. Sasa tabaan tujalie kwamba imetokezea pengine pilot alikuwa akichukua tama la maji kama waruhusiwa ama pilot alikuwa yuko katika kughafilika akawapitisha ama la hukumu hili hili yatumika kwa yule ambaye kwamba yuko chini. Pengine yuko katika ardhi ya Maka chini lakini kuna mikat akapita he katika kupita mikat na akawa amesahau kufunga ihram na kunuia ihram. Sasa atafanya nini mtu kama huyo? Huangaliwa je amepita kwa masafa mangapi? Yuko mbali kiasi gani? Akiwa yuko karibu atarudi. Naam. Atarudi nyuma. Kwa ndege haina reverse, huwezi kurudi. Kurudi nyuma. Kwa hivyo wewe utaendelea. Yule ambaye kwamba amepita tuseme katika chini, ardhi ya chini, hakuwa angani, atarudi nyuma, atatoka nje ya mikat kisha atahirimia. Kwa hiyo yuko sawa. Yule ameenda mbali ashapita kwa masafa marefu, masafa mengi sana, hawezi kurudi, akirudi itakuwa ni taklifu kwake. Huyu atahirimia pale pale yuko, kuhirimia ni kuvaa ihram. Atahirimia pale pale yuko, lakini ana penalty ama kuna fine ya kulipa, atachinja. Na sasa tukitoka ihram, tunaingia stage gani ya pili? Tukitoka katika ihram, sasa tunamjalia huyu hujaji, anaingia katika ardhi tukufu ya Maka. Je, amali ya kwanza atafanya ni nini? Amali ya kwanza ni kutufu, atazunguka al-Kaaba. Hii inaitwa tawafu al-Qudum. Atafanya hiyo akimaliza mara saba, saba ashwatin, hizo mara saba, na ina kipimo chake. Na alhamdulillah kwa wale ambao kwamba wanaenda hija kipimo, tuweza ikiwa mara ya kwanza na pengine uko katika magrupu za hija ambazo kwamba pengine lugha ina mushkil, unatizama wametuwekea alama. Kuna taa ambazo kwamba ziko kule Maka ni za green, za kijani. Sasa ukiziona zile huwa inaashiria inakuambia kitu fulani. Wewe utatizama ile taa ukiangalia basi pale ndio utajua ile tawaf inaanzia hapa. Ile ya kwanza inaanzia hapa. Na hii uzuri kwa wale mahujaji wamesafiri kusudi waipate ile taa vizuri, kuna milango nyingi za kuingilia katika al-Kaaba. Kwa Masjidul Haram kuna milango mingi ya kuingia. Lakini moja ya milango ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mingi alikuwa akitumia kuingilia ni Babu Salam. Ni mlango unaitwa Babu Salam. Ukiingia na mlango huu, kwanza moja katika khasais ama vitu ambavyo kwamba vinahusu mlango huu peke yake ni mlango ambao kwamba ndio mlango peke yake. Ukiingia direct unaiona al-Kaaba moja kwa moja. Hizi zingine ndugu yangu utazunguka, mara utaenda zimekupeleka katika ghorofa ya pili, ndio huko kupotea na kumbukumbuza kupotea. Ndio huko kupotea. Itakupeleka ghorofa ya pili, ya tatu, ingine itakupeleka katika vipande hizi za kukupandisha juu, escalators hizi, zingine za kukurudisha namna hii. Lakini mlango ambao kwamba itakupeleka katika al-Kaaba moja kwa moja ni mlango wa
Babu Salamu. Hii ndio mlango ambao kwamba ni mzuri kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanatumia hiyo Babu Salamu. Watu wengi wanatumia hii, watu wengi wanalenga mlango huu, wanatumia mlango huu, inawapeleka mpaka kwa Al-Kaaba moja kwa moja. Sasa ukiingia pale ukitizama kwa nyuma, ukishaingia utatizama kwa nyuma. Ukitizama ndio utaona taa ya rangi ya kijani ambayo kwamba itakuashiria ama itakuonyesha kwamba hii ni safu ya kwanza, hii ni kuzunguka ya kwanza. Sasa kila ukizunguka ukifika pale unahesabu, hii ni moja, hii ni ya pili, hii ni ya tatu, hii ni ya nne, hii ni ya tano, hii ni ya sita, na kuna viashiria vingine vingine kama Hajarul Aswad imelengana na pale, kuna Ruknul Yamani, nguzo ya ambayo kwamba inaitwa Ruknul Yamani, ukitizama utaiona pale iko pia ya kuashiria kwamba kutoka hapa mpaka hapa wewe unaenda kuanza. Hata zile adhkaru utajo wa Mola ambazo kwamba iko pale yabadilika, ya wanidua ambayo kwamba ni masharoo imewekwa, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabannar. Hii ndio yasemwa pale. Ukishatoka pale dua nyingine inaanza. Hapo sasa tukishamaliza kuzunguka ile adhkaru, kidogo nina swali ambalo linahusisha kuzunguka huko. Na swali hili linakuja kama 2-in-1. Akawa utajua kuwa ukiingia msikitini ukawahi jam kuswali kwa jamaa unapata thawabu nyingi kuliko yule mtu ambaye ataingia apate jamaa iko katikati, ama aingie na apate aikose jamaa. Sasa kwa sababu ya kuogopa, kuhofia kuwa watu ni wengi na una udhaifu, waweza kuwa wakati wanakimbia watu wakizunguka Al-Kaaba utaanguka na utakanyagwa, kisha ukangoja wao wakazunguka wakaondoka nawe uje kujizungukia mwenyewe, yaswihi ama haiswihi? Ile inaswihi kwa sababu wakati wa kuzunguka katika Al-Kaaba ni mara mingi ile kwenda kwa kikundi huwa ni ile kuongoza wale wasiofahamu, lakini kwa anayefahamu huenda akaangalia hapa nishati yangu na nguvu yangu iko kiasi gani. Ndio maana tukawa tunasisitizwa zile za kwanza tuzifanye kwa haraka. Lakini ikiwa kuna msongamano ya watu basi tutizame tusije tukawaumiza wengine. Hii ni tangazo, kwa sababu ukiwa utawaumiza wengine, ile wasema mmoja, nakumbuka katika wakati nikisomesha katika shule ilikuwa tukiwafundisha watoto hizi nguzo za hija, kuna shairi kidogo na nafikiri itaanguka hapa sababu ni nashidi, tulikuwa tukiwaambia when we are at hajj we must be at ease. Lazima uwe uko wakati wote uko mwangalifu. Kwa nini? Not to harm a man or to kill a beast. Usimdhuru mtu yoyote. Sasa utaona mara nyingine lazima uwe unaangalia. Kuna watu ni madhaifu kiafya na nini, hawa waweza kusubiri. Katika kujibu swali yako, hawa waweza kusubiri mpaka ile zahma, ile msongamano ya watu ipungue, kisha ndio waingie. Kwa sababu huwezi kwenda tu ujiingize na watu, kuna mawimbi ya watu, ujidhuru umejipeleka mwenyewe katika maangalivu. Ama la upande uangalie na juu. Lakini inatokezea katika siku za mwisho mwisho ndio watu wa karibu Arafa, mathalan katika siku ya sita, katika siku ya saba, watu huwa ni wengi. Sasa zile gorofa huwa pia zimejaa. Si lazima chini peke yake. Kukija chini, chini yafungwa milango. Watu waelekezwa juu. Juu ikijaa milango yafungwa, waelekezwa katika gorofa ya juu. Sasa hapa huangaliwa hawa watu, ama wewe afya yako iko vipi? Wewe mwenyewe unafaa uiangalie. Je, nawezana hapa? Nawezana ndio utaenda. Ikiwa huwezani, ngusubiri kidogo kupungue, utakuwa hija yako ama tawafu yako bado ibasi. Na thawabu ni zote. Na thawabu ni zote. Ile kwenda kwa pamoja ni kuwazoezesha wale ambao kwamba hawajazoea ama hawajui hapa tutasema nini. Mara ya kwanza hapa wajua, hapo kila mtu bado ana wasiwasi. Sasa tukimaliza pale kuzunguka Al-Kaaba, tunaenda tena process gani baada ya? Tukimaliza kuzunguka Al-Kaaba inategemea unafanya nini. Umekusudia umra. Sasa tujalie wewe umeingia Makka mwanzo, ni mwanzo kuingia katika mji wa Makka tukufu. Umemaliza kufanya tawaf. Kuna makamu Ibrahim, sehemu ambayo kwamba kuna alama ni kama zile kwatu ama alama ya viatu ambayo kwamba ilikuwa ni ya Nabii Ibrahim. Iko pale, lazima upite pale ukiweza swali. Ikiwa hutopata kuswali pale kwa sababu ya msongamano wa watu, utaswali
nyuma lakini mahali mwelekeana nayo. Ukitoka hapo kuna Hajarul Aswad, jiwe jeusi lile liko kando ya Kaaba. Wafaa uliguse ukiwa utaweza, ikiwa huwezi kwa sababu ya msongamano ya watu, utaliashiria tu, utali point ama utali tolea salamu. Jiwe jeusi na ruknu liyamani. Kuna nguzo kona moja katika Al-Kaaba, ukitizama utaona kwamba chini kumefura. Na juu kuna kama kitambaa kimeshuka chembamba. Hii itwa ruknu liyamani. Wanajiografia sema Mtume ndo aliita ruknu liyamani. Na wanajiografia sema ukichora mstari ambao kwamba ni umenyooka kabisa kutoka pale kwa ruknu liyamani, itakupeleka moja kwa moja mpaka Yemen. Ikitoa ruknul yamani. Sasa kutoka hapo ruknul yamani umeanza kupita, utakutana na makamu Ibrahim, kisha utakutana na Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Ukitoka tu kwa Hajarul Aswad kuna multazam. Multazam ni mlango wa Al-Kaaba. Kuna dua ukiipata sharti uipate. Ukiipata ile multazam utaomba dua. Ama ukiwa hukuipata kwa mbali utasoma tu dua yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kwamba dua yoyote itakayoombwa katika multazam ni mustajab. Inajibiwa. Naam. Ndio tunaona pale kati multazam ni mlango wa Al-Kaaba. Ukitoka hapo sasa tumemaliza, sasa nimekuja kwa swali lako. Tumemaliza kuzunguka Al-Kaaba. Je, kuna nini? Utatoka utaanza kwenda sasa kwa sa'i. Sa'i ni kwenda baina Safa na Marwa. Lakini katikati kuna kinywaji mpaka ujiburudishe. Kuna kinywaji cha Zamzam. Mashaallah. Mpaka unywe Zamzam. Na Zamzam ukinywa kuna dua kwamba unafaa uombe. Wanachuoni wanaweka dua tofauti tofauti. Kuna wale sema utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, na kuomba elimu ambayo kwamba ni yenye kunufaisha, na kuomba kwamba rizqan wasi'a, riziki ambayo kwamba ni kunjufu imekunjika, imekunjuka, wa shifaa min kulli da'in. Na pozo, iwe ni pozo, haya maji yawe ni pozo, yawe ni dawa, min kulli da'in, kutokana kila maradhi. Kwa sababu maji ya Zamzam namna alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema lima shuriba lahu, ni kwa nia ambayo kwamba imenywewa. Sasa wewe za kuwa matatizo yako ni riziki, utaona ajabu, matatizo yako ni riziki. Ukanuia kwamba ya Rabbi mimi masala ya kazi, masala hii, basi kwa maji haya ya Rabbi mimi nifungulie milango ya riziki. Ukanywa kwa nia ile, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako ya riziki. Lakini sharti muyakinum, uwe na yakini kwamba haya hayarudi nyuma. Ikiwa ni maradhi, unywe kwa nia kwamba iwe ni dawa, utasaidika. Sasa kuna wengine pengine wakitazama nyumbani, hawaelewi hii maji ya Zamzam ni gani. Kwa nini hii maji inaitwa maji ya Zamzam? Zamzam ni jina ambalo kwamba imepewa kutoka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na utaona mara nyingi katika masala ya hija, tumelekezea kidole ama tumuishiria Nabii Ibrahim, pengine pia ni swali litakuja baadaye. Kwa sababu ni hivi vitu viliasisiwa, viliwekwa na Nabii Ibrahim alayhi salam kwa amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na utaona vitu vingi vilianza kwa Nabii Ibrahim. Mathala mfano jina Islam, dini ilikuwa iko. Mila ya Uislamu ilikuwa iko. Lakini jina Islam ndio ilikuwa haiko. Kwa hivyo hili lilianza hapo. Na Zamzam pia ilianza pale. Lakini sasa suala yana uzito gani maji haya, ama kwa nini ni maji gani? Ni maji yametokana na Ibrahim alayhi salam alipomwacha mke wake Hajar katika mji wa Makkah, mji ambao kwamba hauna lolote. Ilikuwa ni jangwa tu. Hakuna maji, hakuna watu, hakuna matunda. Ilikuwa ni katika kutekeleza amri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kuitekeleza ndio akamwacha Hajar pale na mtoto wake mchanga ambaye kwamba ni Ismail. Na hapa pia tutapata funzo kwa nini maji haya ni matukufu na ni mazuri, na yametiwa katika laboratories, katika maabara fulani fulani, yakapimwa. Hizi nukta hizi tumewahi kuziona na zilitufikia kwamba yamepimwa na yakaonekana ndio maji perfect kabisa, hayana dosari. Subhanallah. Ndio maji perfect kabisa yalokamilika, hayana dosari hata kidogo. Sasa huyu Ismail akawa yualia kwa kiu. Mama yake akawa yakimbia Hajar, yamtafutia
maji ya kunywa. Mm-hmm. Akawa nakimbia katikati ya milima miwili, Safa na Marwa. Na Marwa. Akawa nakimbia baina Safa na Marwa, ni milima miwili midogo iko katika mji wa Maka. Mm-hmm. Na ukienda mpaka sasa alhamdulillah, tumshukuru Mola. Mm-hmm. Ni moja katika turathi ama katika zile vitu ambazo kwamba zile hifadhika. Mm-hmm. Mpaka wakati ya sasa iko, ingawaje imepakwa pakwa baadhi ya madini fulani. Mm-hmm. Kusudi sije kaida ya mawe, watu wakipanda wewe niambie hesabu ile ya wale watu ambao kwamba wameenda hija. Mm-hmm. Wote watakupanda, wote watakufanya. Sasa alokuwa ghorofa ya juu pekee yake ndio aweza kupanda. Mm-hmm. Wa chini anaifikia tu na imewekwa katika, imezungukwa na kio. Waiona ndio hii Safa, waiona ndio hii Marwa. Yeah. Lakini alokuwa katika ghorofa ya juu ndio yapata ile ncha yake ya juu. Mm-hmm. Utaona watu fulani wameketi mpumzika. Sasa Hajar alikuwa akikimbia baina milima hii miwili. Katika kukimbia kutafuta maji, hapa kwanza tukapewa amali ya sa'i. Hii ndio itwa sa'i. Mm-hmm. Lakini hatujaifikia bado. Mm-hmm. Tuko katika Zamzam. Ismail alayhi salam, amani iwe juu yake. Yeah. Huyu bana kalia, mtoto mdogo akalia sana kwa kiu. Mm-hmm. Akawa yupiga piga miguu yake, pale alipokuwa akipiga ndio ikachimbuka maji ya Zamzam. Mm-hmm. Kwa hivyo hii inajibu swali letu, kwa nini matukufu imetokana na tukufu katika ardhi tukufu. Naam. Mm-hmm. Ismail ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Ni mtukufu. Mm-hmm. Ardhi ya Maka ni ardhi tukufu. Mm-hmm. Kwa hivyo unaona maji yakatoka mazuri. No. Ambayo kwamba ndio ni dawa. Maji na moja kama maji ya Zamzam. Na moja katika miujiza yake ni kwamba kuanzia siku hizo mpaka leo hayajawahi kuisha, haijawahi kupunguka. Mashaallah. Lakini atuna mdonono mduna yoyomba, lakini na swali. No. No. Tukienda kuhiji, kuna ile pale ambapo watu wana rusha mawe kumlenga shetani. Hizi sehemu nasikia ziko tatu. Naam. Sasa ningependa kukuuliza, kwa nini Waislamu wanafanya ile kitendo, kwa nini tunarusha ile mawe? Mm-hmm. Na kwa nini ziko sehemu tofauti tatu? Alhamdulillah, ni swali zuri ambayo kwamba ni limehusikana sana. Mm-hmm. Ni na hija. Mm-hmm. Na hii inapatikana katika silsila yake, inapatikana baada ya kitendo cha Arafa. Mm-hmm. Watu watalala sehemu ya Muzdalifa. Mm-hmm. Kisha watarudi katika Jamarat, hii ito Jamarat. Mm-hmm. Watarudi Mina, kisha atakuwa wanaenda Jamarat kurusha mawe. Mm-hmm. Hapa wana kumbukumbu. Kuna kumbukumbu kwamba tumkumbuka Nabii Ibrahim alayhi salam. Mm-hmm. Alipokuwa ameamrishwa aende kumchinja mwanawe Ismail, sheitani ibilisi na kaidi zake. No. Akawa apenda kumpotosha amtoe katika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mm-hmm. Wewe Ibrahim, wewe kwa nini unataka kumchinja mtoto kwa sababu ya ndoto umeota? Mm-hmm. Hii ni ndoto tu, hii ni kadhaa. Tumeona hakuchoka. Mm-hmm. Ibrahim akawa amesimama thabiti katika kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mm-hmm. Akawacha, akamwepuka. Iblis akatoka akakimbia kwa mamake mtoto ambaye kwamba ni Hajar, akamweleza mtoto aenda kuchinjwa. Huyo mtoto aenda kuchinjwa, wewe unaona vipi? Ibrahim asema kwamba ni ndoto. Basi Hajar pia kalipuuza ile. Akatoka akaenda kwa Ismail. Sasa hapa machoni tuambia Ismail ndo akawa kota mawe akimrushia, akimgonga naye Iblis. Mm-hmm. Sasa sisi tukumbuka nukta hii. Mm-hmm. Na wengine wasema Ibrahim ndio aliyokutamaa karusha. Kuna akwali tofauti za wanachuoni. Mm-hmm. Lakini asili yake ni hii. Mm-hmm. Na kwamba ziko tofauti, ni nguzo ndio tofauti. Mm-hmm. Ni nguzo tatu, lakini kwa hakika zote ziko katika sehemu. Kwa hivyo lazima uzirushe zote tatu. Mm-hmm. Si kwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza utapiga kubwa kisha utarudi. Naam. Kisha siku ya pili ndio utakuja utapiga nyingine na nyingine. Mm-hmm. Utafanya kwa mshangao. Nikiangalia katika mtandao wetu wa kijamii. Mm-hmm. Naona kuna mtazamaji kwa jina Bex Ali. Mm-hmm. Msanii. Mm-hmm. Anauliza, mbona Waislamu lazima waende Hajj and Umrah? Alhamdulillah, ni suala zuri sana. Mbona Waislamu lazima waende katika ibada ya Hija ama Umra? No. Ni suala zuri sana, hii ni nukta muhimu itakayofahamike. Mm-hmm. Kwenda Hija ni Uislamu, ni mfano wa nyumba. Mm-hmm. Uislamu ni mfano wa nyumba. Mm-hmm. Na nyumba ikitengenezwa lazima sharti iwe iko na nguzo. Mm-hmm. Bila hizi nguzo ile nyumba haiwezi kusimama, itaanguka. No. Mm-hmm. Sasa katika hii Hija ni nguzo ya Uislamu. Mm-hmm. Ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. No. Kwa kifupi ni nyumba ambayo kwamba imesimama juu ya nguzo tano, na kila nguzo ni muhimu. Mm-hmm. Kadri nyumba hii imetengenezwa, kila nguzo ni muhimu. Kwa hivyo ikiwa tutapomosha moja, ile nyumba haitaweza kusimama. Ndio ulazima wa kufanya Hija. Mm-hmm. Alafu Sheikh, pia nafikiri siju kama nimekukatiza ama bado. Sasa pia nafikiri kwa kumjibu yule mwenzetu Bex Ali Msanii. Mm. Pia ningependa kuongeza kuwa
ni kwenda katika Hajj na kuifanya ibada ya Hajj na Umra ni kuwa tunaitika mwito ambao Nabii Ibrahim alayhi salam aliambiwa na Mwenyezi Mungu apande baada ya kuijenga Al-Kaaba, akaambiwa waite binadamu, kisha akasema nitawaita binadamu lakini hapa hamna lolote, hakuna yote, hapa ni jangwa, watafika vipi? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ita nami nitafikisha mwito, alafu watakapokuja Waislamu kila watakuwa wanakuja Waislamu kila mwaka utakapokuwa, na wakija Waislamu katika mji wa Maka kutekeleza ibada ya Hajj, wanaenda wakisema labbaik Allahumma labbaik, yani tukubali mwito wako Allah, naam, tuitikie mwito wako. Mhm. Innal hamda wa ni'mata na shukrani na wa ni'mata na neema nzuri laka wal mulk ni zako Mola na ufalme ni wako. Hii umeiweka sawa ndugu yangu kabisa. Nafikiri hapo sitoongezea kitu katika jambo lako, pengine nikiongezea nitaiharibu. Umejibu vizuri kabisa, tani nimefurahi. Mashallah. Kwa hiyo mimi nafurahi sana shio kwa nawe hapa siku ya leo. Yani leo tumejifunza zaidi kuhusu Hajj na mambo Mwenyezi Mungu atufukulie njia, na sisi ambao hatukupata nafasi ya kwenda mwaka ujao tuende. Kidogo kidogo kuna swali ambalo Iman James ameuliza dakika 20 zilizopita. Anauliza is it a live show ama mmerudia? Hatujarudia. Yaani leo tulikuwa tunaendeleza ile ya wiki iliyopita, kwa hivyo hatujarudia. Kwa hivyo ifahamike kwa yeyote ambaye anatazama kuwa ni live show, hatujarudia ila tunaendelea, kwa sababu mada hii ya Hajj hata tunavyozungumza sasa hivi bado nahisi kuna mengi sana hatujayataja. Hatujazungumzia aina za Hajj, hatujazungumzia kwa nini watu huunganisha Hajj na Umra, hatujazungumzia mambo mengi sana. Kwa hivyo it's a live show Iman James, lakini shukrani sana kwa kutazama na kujua kuwa tunazidi katika mada kama ile, na pia umefanya vyema yaonesha kuwa unafuatilia show. Shukrani sana. Yeye ni one of the fans. Yeye ndio mmoja na mashabiki sana. Yaani alhamdulillah, Mungu ambariki. Ambariki. Na pia siku nyingine inabidi tumuite hapa. Inshallah tutamuita Iman, Iman James, tutakualika hapa inshallah kwenye studio ili tujumuike nawe pia upate kuketi na sisi hapa alafu tukazungumza na mashehe inshallah. Yaani ni hayo tu ningependa kusema inshallah, mwaka unaokuja ningependa sisi sote hapa tu, mshehe ashaende lakini sijui kama ningependa kwenda tena. Lakini mimi ningependa kwenda tena na wengine. Unasema Haji kama mwaka uliopita watu more than 2 million walikuwa wameenda kuhiji. Kwa hivyo mimi naomba mwaka inaokuja hata sisi pia tuwe miongoni mwao. Kidogo ningependa kuongeza lingine. Allahumma amin. Sasa mwingine hapa tutampa tu shout out kwa sababu naona amependa vitu vyote ambavyo tumeweka katika ukurasa wetu wa Facebook. Anaitwa Robert Murimi Warui. Amepiga like kama 30 na kwa kutazama kwa dhati sana. Ningependa pia nikushukuru sana ndugu yetu Robert Murimi Warui. Inshallah zidi kutazama Nashid, alafu pia tutakuwa tunakuarifu mengine zaidi kuhusiana na Uislamu. Leo kipindi kimenoga na kuambia kumachia Abdirazak hatumaliza leo. Kwa wale ambao hawajasoma message zao wasisikie vibaya, tulisoma wiki inayokuja inshallah. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo. Ningesema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maasalam. اللهم صل على سيدي اتقبلهم